Sa nataka kumuita ndugu yetu Walele wa Shimanzi dakika moja. Hasla ho! Wapi mkono Hasla ho ni mwenye? Mungu awabariki na tuko pamoja. Asanteni sana. Asante sana. Sasa nitakwenda kwa yule tunamtarajia awe mbunge wetu wa Mvita, ndugu yangu Shalo. Zetu vijana kuwekwa vibarazani, kutonyimwa makazi, wakidhalilishwa mama zetu na bei ya vyakula vikipanda. Ni mama kusikisha mimi nimejitolea kama mkombozi wenu, na naomba tarehe 9 mwezi wa 8 mumshike hili jeshi la UDA ambao litamaliza udhalimu wa wanyonge wenye kuonyoa katika uchaguzi utakaokuja.